Sheikh Abubakar Musa kuweza kuzungumza machache na kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala habibina al-Mustafa sallallahu wa salamu alayhi, amma ba'd. Ndugu mgeni rasmi na ndugu alhadhirin wote ambao wamehudhuria katika hafla hii ya kuaga vijana wetu wa kidato cha 4, nilisema kwamba nitamtambulisha mgeni rasmi peke yake kwa sababu ya umuhimu wake. Labda niwaambie tu kwamba mgeni rasmi wetu ni ndugu Sheikh Arif Suria, ambaye yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maimamu Tanzania, lakini pia ni mteule maalum wa mufti katika idara ya dawa katika jumuiya na taasisi yetu ya Kiislamu ya BAKWATA. Lakini pia niseme kwamba ndugu yangu Sheikh Arif ambaye ni mgeni rasmi, yeye katika shule hii ana historia, kwa sababu ni miongoni mwa wale ambao tunasema ni minal awwalin, watu wa mwanzo ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha kuwepo kwa algebra hii ambayo tunaiona leo. Na kwa hakika tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mchango wake aliotoa uwe ni katika mizani ya hasanati, na iwe ni sehemu ya sadakatun jaria pindi atakapokwenda kukutana na Mola wake katika siku hiyo ambayo ni siku nzito. Lakini pia niseme kwamba hakuishia tu katika swala zima la kushiriki kwenye kuifanya algebra iwepo na kuiasisi, lakini pia alileta vijana wake au kijana wake kuja kusoma hapa, na leo tumeungana naye hapa dada yetu kama tulivyosema Sumaya, ambaye yeye alikuwa ni mwanafunzi katika wanafunzi waliosoma hapa na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2012. Baada ya kusema hayo, nitumie pia fursa hii kumwambia mgeni rasmi pamoja na hadhira kwa ujumla kwamba kuna salamu za pekee kutoka kwa wenye shule ambao ni ndugu yetu brother Ansari Katwamba, ambaye kwa hakika alipenda sana ashiriki pamoja nasi katika sherehe hizi za kuaga vijana wa kidato cha 4. Lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, kwa sababu sote tunajua yeye ni mbunge wa Afrika Mashariki, na hivi tunavyozungumza maana yake yupo Kampala kwa ajili ya vikao vya bunge la Afrika Mashariki linaloendelea. Kwa hiyo ametutaka radhi na amemtaka radhi mgeni rasmi kwa kutokuwepo katika hafla hii adhimu ya kuaga vijana wake na watoto wake ambao wanamaliza kidato cha 4. Sambamba na hilo pia ni ndugu yetu Profesa Jamali, ambaye na yeye pia kwa dharura za kikazi hivi tunavyozungumza yuko Mwanza, ameshindwa kuwa nasi katika jukumu hili kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa ambayo yamekuwa yakimshughulisha. Kwa hiyo ndugu wazazi, walimu, wafanyakazi na wageni wote mliohudhuria hapa pamoja na mgeni rasmi, naomba niwasilishe salamu hizi kutoka kwa wamiliki wanaotakia vijana wetu kila laheri na wanaoombea kila laheri kwa safari yao ya kuendelea na masomo baada ya kutoka hapa. Baada ya kusema hayo, nisitumie muda mrefu, nichukue fursa hii sasa rasmi niukaribishe Sheikh Arif uweze kuzungumza na hadhira iliyoko mbele yako. Karibu sana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Awali yote naomba sote tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha neema nyingi sana, ikiwemo na neema hii ya kuwepo hapa leo tukiwa na uhai na uzima wa afya katika kusherekea mahafali ya kufunga chuo hiki au shule hii, wazungu wanaita graduation. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha katika shule hii ya Kiislamu, shule ambayo inakwenda na maadili ya Kiislamu,
Hili jambo la kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, naomba niwasalimie na kuwashukuru wote ambao wamefika hapa. Wa kwanza kabisa ambaye ni moja katika halmashauri kuu ya baraza, ndugu yangu Abdurrafat Wanika. Lakini vile vile naomba nimshukuru Sheikh wa wilaya wa hii Kigamboni, lakini pia Alhaj Juma Nchia. Mashallah, mnamuona akikimbia. Huyu sifa yake ni mratibu wa umoja wa maimamu Tanzania, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia uratibu wa kila hafla, kila shughuli yumo. Ukisikia shughuli yote hapa ya Kiislamu inafanyika, basi tamkuta yeye yuko mbele katika kuratibu na kuipangilia. Na Allah amempa kipaji akisimamia basi mambo yanakuwa mazuri. Kama mnavyoona hapa. Hapo yeye mratibu, lakini kashika kamera na chukua vitu vile vile. Na hii taarifa inatengenezwa sasa hivi na ruka. Kuliko nyinyi alishababaka mkatengeneze. Huyu sasa hivi anarusha. Lakini vile vile naomba nimshukuru sana meneja wa shule Abubakari Musa, lakini vile vile mkuu wa shule Walidi Suleiman, lakini kushoto kwangu hapa Profesa Yasin Kazi Nyingi kutoka markazi ya dawa na tabligh, lakini pia masheki wote wa kata kata zote. Sheki wa wilaya amesema amekuja nao hapa, lakini pia akiwepo na sheke moja mdogo hapa anaitwa Ali Yari Surya ambaye ametoka markazi ya Kiwalani. Huyo ni imamu wetu dogo. Lakini pia naomba wale wote maimamu pamoja na walimu wa madrasa mliokuwa hapa, pia viongozi wa meza kuu, akina mama katika meza kuu akiongozwa na binti yetu ambaye amemaliza katika shule hii Sumaiya Muhammad Hashim, lakini pia wazazi upande wa kina baba, wazazi upande wa kina mama, na wanafunzi kwa ujumla, pamoja na waandishi wa habari na wote ambao tupo hapa kwa namna moja au nyingine. Naomba sana nitambue uwepo wenu na kuwashukuru kuja kwenu. Kuja kwenu nyinyi katika shughuli hii ndio kunileta mimi katika shughuli hii. Kama nyinyi hampo, basi mgeni rasmi anakuja kufanya nini? Kwa naomba niwashukuru sana, na naomba niendelee katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika shule yetu hii tukianza toka ilipokuwa imeanzishwa 2009 kama alivyosema meneja hapa, mimi nilikuwa katika watu wa kwanza kualikwa hapa na kuambiwa mpango kazi wote unataka kufanyika hapa. Amenikumbusha leo, lakini nimetafuta sana katika kumbukumbu yangu. Sijakumbuka kwa sababu wengi nakutana nao, lakini nakumbuka kuja hapa tukawa tumeshirikiana mambo fulani. Ile 2009 mpaka leo ni siku nyingi sana. Lakini nakumbuka baada ya kupata huu utaratibu wote, haraka sana nilikuwa na binti yangu huyu anataka kusoma, nikamleta hapa Sumaiya Muhammad Hashim, na amemaliza vizuri. Na baada ya kumaliza vizuri akawa sasa hivi ni mwalimu katika walimu ambao wako katika pale shule ya Sunni Muslim Jamaat SMJ. Kama angekuwa hajasoma vizuri hapa kwenu nyinyi, asingeweza kusomesha huko. Kwa shule hii inaonyesha kipaji chake toka mwanzo imeanza. Lakini vile vile jambo la kufurahi kwamba Allah amejalia baada ya hapo shule imekuwa majengo haya mashallah yako mengi kama mnavyoona, lakini uwanja vile vile umekuwa mkubwa. Mwanzo tulikuwa nakuja kule nyuma kule sehemu ilikuwa ndogo kidogo, lakini Allah kajalia shule imekuwa, lakini vile kielimu imekuwa, na vile vile kilugha imekuwa. Tumesikia Kichina hapa, lakini ametuambia mratibu kwamba kuna lugha nyingine nyingi ambazo wanafundisha. Alhamdulillah. Mpaka nikatamani Sheikh wa wilaya ningekuja na mke wangu wanne ambaye anazungumza Kichina, angezungumza nao kidogo. Maana tulikuwa nao tunasikia wao tu, sisi hatuna kuongea nao. Lakini inshallah siku nyingine nitakuja naye ili wachape Kichina. Na mimi Kichina nakijua, lakini muda utoshi. Lakini vile vile ukiangalia katika
wanafunzi mashallah wa kidato cha 4 risala waliosoma risala wanasema imeenda shule. Wameomba wanafunzi wenzao wawe na nidhamu mara 3, na akasema hata kama ingekuwa zaidi hapo wangeomba hicho wao wenyewe wakionyesha nidhamu. Na nikupe ni siri wanafunzi, nidhamu ndio inakupasisha wewe. Wewe utapasi ukiwa na nidhamu. Kwa sababu yule mwalimu ukimheshimu na ukifuata nidhamu, basi utamsikiliza vizuri na itaingia vizuri kwenye kichwa chako. Ikiwa huna adabu, huna heshima, huna nidhamu, basi hata kama anakuambia kitu cha dhahabu wewe utakichukulia kidogodogo tu. Na huyu binti mashallah kaninongoneza hapa meneja ana A10 mashallah katika kidato cha 4. Sio jambo dogo. Na ndio maana kaandika nidhamu. Allah Subhanahu wa ta'ala amfanikishe zaidi na wanafunzi wote inshallah Allah Subhanahu wa ta'ala afanikishe zaidi. Ndugu zangu, naomba nirudi kwa wazazi. Haya yote nilikuwa nimezungumza katika mazuri ya shule na wanafunzi, lakini naomba nirudi kwa wazazi. Wazazi naomba mfahamu. Wanasema usione kinaelea kimeundwa. Hawa watoto hawa wanamaliza vizuri hawa na wanakuwa vizuri ni kwa sababu ile format au ule utaratibu au ule system ya walimu umepangwa vizuri. Walimu wako vizuri na wanafundisha kwa kujitolea. Sasa sifa zote hizi natakiwa zirudi kwa walimu, kwa mkuu wa chuo, kwa meneja, lakini vile vile kwa mkurugenzi wa shule yenyewe. Mkurugenzi wa shule anaumiza kichwa chake, anahangaika na meneja, anahangaika na mkuu wa shule, lakini na walimu vile vile wanasimamiwa, wanafundisha vizuri. Ndio maana leo mnakuta watoto hao wako vizuri. Kwa hiyo nakuombeni sana, washukuruni sana hawa. Lakini katika kuwashukuru vile vile muombe na dua vile vile. Na vile vile mkiwa na uwezo wawezesheni. Msiishie kwenye fee tu. Fee hazitoshi hizi. Unaona katika risala pale wanahitaji vitu chungu, wanahitaji vitabu, wanahitaji kompyuta, wanahitaji fotokopi, wanahitaji vifaa vya michezo. Vyote hivi havitoki kwenye fee. Kwa wazazi, baada ya kufurahi wewe mtoto wako ukasoma vizuri, basi wewe ukionaweza saidia. Uwezi wewe kusaidia, basi mtafute mtu vile vile aje kusaidia. Sisi sote tukiungana kwa ajili ya kuichangia mada shule yatawezekana. Kwa kuombeni sana wazazi tufanye hivyo. Hiyo ndio itakuwa shukrani sahihi kwa walimu na kwa shule. Allah Subhanahu wa ta'ala awezeshe. Lakini vile vile nawaomba sana, malezi haya ya watoto yanakuwa pande zote mbili. Yanakuwa wakati wako shule, lakini yanakuwa wakati wako nyumbani. Ikiwa nyinyi nyumbani mtaweza kutengeneza utaratibu mzuri wa kuwalea watoto, basi watoto hao watatengenezeka, kitakuwa kizazi kizuri cha baadaye. Lakini ikiwa upande mmoja tu walimu wanahangaika nao, shule wanahangaika nao, alafu akija nyumbani anakutana na vitu ambavyo vinamharibu akili, vinampoteza katika kile alichokisoma, basi kila atakapokuja likizo akirudi hapa anakuja kuanza upya. Hii itakuwa shida kubwa sana. Wewe mwenyewe utakuwa unamdhulumu mtoto wako, lakini vile vile unaisumbua vile vile shule. Kwa kuombeni sana sisi tujitahidi kutengeneza mazingira katika majumba yetu ya kulea watoto vizuri. Na malezi haya kwanza kabisa hasa kina mama, wakina baba atakuwa wasimamizi, lakini kina mama naomba nizungumze na nyinyi sana. Malezi haya ndani ya nyumba yanapatikana kwa kutengeneza mazingira. Mazingira ya kwanza kabisa tutengeneze mazingira ya imani. Kwamba vyote tunavyoviona na tusiviona anavifanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kimekuja ndani ya nyumba kheri kaleta Allah. Imekuja ndani ya nyumba shari imetokana na makosa yetu, Allah anatuadhibu. Tufanye istighfar, turejee kwake, Allah aondoe shari. Sio kaleta baba fulani, sio kaleta mjomba, kaleta kaka, kaleta shemeji, hapana. Kila jambo linatoka kwa Allah. Hiyo ni katika nguzo za imani. Wal kadri khairi wa sharri min Allah ta'ala. Makadiri yote ya khairi na shari yanatoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa sisi tuelekee kwa Allah. Kila kitu ndani ya nyumba Allah. Yeye ndio Khaliq, yeye ndio Malik, yeye ndio Razik,
Yeye ndio Samii mwenye kusikia, yeye ndio Alim, yeye ndio Basir. Khaliq muumbaji, Malik mwenye kumiliki, Razik mwenye kuruzuku, Samii mwenye kusikia. Wote wazungumze, Allah anawasikia wote. Ndani ya mdomo kuna kingine, moyoni kingine, Allah anajua. Sisi hapa sasa hivi nikizungumza mimi na akizungumza meneja hapa, hata kama tunazungumza Kiswahili tutasema moja moja tuelewani. Lakini Allah anasikia. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa ta'ala ni Basir mwenye kuona. Tumejificha katika chumba tunafanya kitu, Allah anatuona kama vile anavyoonekana mtu kapanda kwenye mlima Kilimanjaro mchana. Allah anamuona. Yeye kwake yeye si ukuta, si pazia, si nyumba, si mlima, si chochote kinachoweza kumzuia katika kuona. Yeye ndio Basir. Sisi binadamu tuna mapungufu ya kuona. Mbele nikiona, nyuma sioni. Kulia nikiona, kushoto sioni. Juu nikiona, chini sioni. Lakini Allah anaona kote. Na vile vile Allah Subhanahu wa ta'ala yeye ni Alim, mjuzi. Vyote vilivyofanyika kafanya yeye anavijua. Vyote vinavyofanyika sasa hivi anafanya yeye anavijua, na vyote vitakavyofanyika baadaye ataifanya yeye Allah Subhanahu wa ta'ala anavijua. Kwa ndugu zangu, tumuelekee sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, tufate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yetu. Kila kitu tukihuisha katika sunna. Tule kwa sunna, tulale kwa sunna, tujisaidie chooni kwa sunna, tuvae sunna, na watoto tuwavalishe sunna. Watoto tuwafundishe zile dua masnun zote ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha. Na zile harakati zote sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa, lifestyle ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sarira nani sira, alafu na ule uchungu ndani ya moyo uliokuwa sarira yake. Tuwafundishe watoto. Tukikamata hii, watoto wetu wata grow up wazuri. Ndugu zangu, watoto wanataka wafanyiwe juhudi. Mtoto kama akiachiwa, basi atakwenda kuharibika kwa wepesi sana. Mtoto ni kama vile shamba lako. Shamba kila ukililima, ukilipalilia, ukiotesha, basi utapata mavuno. Kwa hiyo watoto hawa tukiwalea katika utaratibu wa sunna, watakuwa vizuri. Tunajenga kiimani, akitaka chochote unamwelekeza kwa Allah, alafu unamvalisha sunna vile vile. Lakini vile vile ndani ya nyumba yetu tujitahidi sana, hasa kina mama. Amekuja wifi, amekuja nani, imefika wakati wa swala unamlingania asali. Kama na udhuru wa kike, basi atakusubiri pale wewe utasali. Hii itakuwa dawa kwa ajili yake, na nyumba yako itakuwa imekamata swala 5. Na kila jambo tukipata sisi katika nyumba kwa kupitia katika swala, sisi tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala atutatulie. Vile vile tujitahidi tusome elimu ya dini. Tujue masaili yote, masaa 24 yetu sisi tunatakiwa tuyatekeleze vipi katika dini. Sasa hivi kuna msiba mkubwa sana. Anaweza kaa kiongozi katika high table, anaweza kawa mwanamke katika high table, anaweza nakaa naongoza wanawake wenzake wengi, mwanamume naongoza watu wake wengi, anasali sala 5 safu ya mbele, nyuma imamu, Allahu akbar, Allahu akbar, nyuma yuko. Lakini kaa pembeni msikilize suratul Fatiha, habari zitaanza sasa. Suratul Fatiha shida, atayatu shida, hajui yeye zile sharaiti ya kwenye udhu, hajui swala inabatilika vipi, yupo anasali tu anaendelea. Kwa ndani ya nyumba yetu sisi kuwe na masomo ya masaili. Kuna vitabu vidogo sana hivi, vidogo vya Kiswahili vinapatikana. Tuvisome sisi, kitu ambacho hujui unamtafuta sheikh wa kata, unamtafuta sheikh wa wilaya, unamtafuta imam msikiti, anakufafanulia. Elimu ya dini ni muhimu sana. Amali zetu zote sisi tukizifanya kama elimu ya dini hakuna, basi hizo amali hazihesabiki. Uwe na imani full tanki, uwe na ikhlas full tanki, lakini elimu iko zero, basi amali yako wewe mardud, hakuna amali. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi tusome masaili. Hapa shule tunapata sisi masomo ya kinani ya kisekula, lakini nyumbani kwetu sisi tujitahidi watoto wasome, na vile vile watu wazima wasome. Lakini vile vile elimu ya fadhail, tujue nini Allah Subhanahu wa ta'ala analipa kwa amali gani. Kuna vitabu vya fadhail amali, fadhila za swala, fadhila za funga, fadhila za kufanya dhikri, fadhila za nini, zote ziko pale. Unasoma zile, unajua amali fulani kifanya napata hii. Kwa mfano mtu amesali sala alfajiri, akakaa katika mswala mpaka ikafika wakati wa kuchomoza jua, baada ya dakika 20 naitwa wakati wa dhuha ule au ishraq, akasali raka 2,
Mtume SAW anasema huyo mtu atapata ujira wa kuhiji hija na umra iliyokamilika, imekamilika. Mara 3 kasema. Sasa ukishajua hiyo, unapata hamu ya kufanya, unamshukuru Allah Subhanahu wa ta'ala, unasoma Qur'ani, unakaa katika mswala, unaomba dua ndefu, unaswali ishraki, unapata hija na umra kila siku. Kama huna wewe fadhaila amali katika nyumba yako, hujui. Hivi tujitahidi tutengeneze maisha mepesi ndani ya nyumba. Maisha mepesi yatakutengenezea wewe utaratibu wa kufuata katika sheria na sunna. Lakini maisha yakiwa israfu, tayari utaingia katika madhambi ambayo siku ya kiyama inabidi ujibu. Lakini vile vile tatizo lake lingine kwamba inakutia hasara katika economically. Maana wewe kazi yako wewe sasa unafuja pesa. Na ndio maana sasa algebra unaishia labda fee au hata fee yenyewe unakopa, kwa sababu maisha ya nyumbani yako israfu. Vyakula ambavyo havina nani, natakiwa viache, ule kitu ambacho kilichokuwa cha sunna, ambacho kitakupelekea afya njema, afya nzuri, lakini vile vile kwa bei nafuu. Tufanye sisi maisha mepesi. Haya mambo muhimu sana haya, tukiyashika majumbani mwetu tunatengeneza nyumba inakuwa nzuri, nyumba inakuwa ya tarbia, inakuwa ya malezi. Watoto wakitoka hapa na maisha haya, basi wanaweza kusurvive popote pale. Hivi tujitahidi ndani ya nyumba yetu sisi tutengeneze mazingira ya dawa. Yoyote atakayekuja unamlingania kwa Allah, unamfundisha sunna, unamfundisha swala, unamfundisha dhikri, unamfundisha kusoma Qur'ani, unamfundisha amali mbalimbali. Wewe nyumbani kwako itakuwa sasa sababu ya kueneza dini. Dini itakuwa inatokea kwako. Vile Mtume sasa alivyokuwa kafanya juhudi katika msikiti Masjid Nabawi yule, alafu ikawa mji wote ule ukawa umetengeneza nuru, wakasema Madinatul Munawwara. Nuru ile sio ya taa, ile nuru ya hidayah. Nuru ya hidayah imeenda katika sehemu zote za ulimwengu. Sasa nyumba zote ambazo zinafanya juhudi kama ile ya kuwalingania watu kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, nazo vile vile zinashiriki katika nuru ile ya hidayah. Kwa nyumba zetu ziwe za kheri, za kulingania kheri. Na hizo nyumba zikishakuwa namna hiyo za kulingania kheri, basi watu wote ambao washari wataikimbia hiyo nyumba. Wale wambea, wale wagombanishi, wale mtu anakuja kugombanisha na mume wako, watakimbia. Sema nyumba ile ukienda bana, Mwenyezi Mungu, mtume, swala nini, hakuna mambo ombea, anakimbia. Lakini wanawake wa kheri wote wanakuwa wanakuja kwako. Hivi tujitahidi ndani ya nyumba tusimamie amali zote, na vile vile tujitahidi watoto wetu tuwasimamie katika masomo yao. Anapokuja yeye katika likizo yake, unapita katika ile homework yake, amefanya nini, anatakiwa afanye nini. Haya sasa hivi marks zake vile unafuatilia. Wazazi wengi sisi tuna utaratibu huo kwamba mtoto anasoma huko na kwa wewe hujui, unajua kulipa fee tu basi aendelee. Hapana. Tuwasimamie sisi watoto, tusaidiane na walimu. Alafu tuwe karibu na walimu. Class teacher, headmaster, chochote kikitokea pale anakuinform. Nyinyi wawili mshakutana, mshakuwa pamoja, basi tayari inakuwa sababu mwanafunzi anakuwa hana ujanja. Lakini nyinyi mkiwa tofauti tayari, basi mwanafunzi anachukua advantage hapa. Mwalimu kasema hivi, na mwalimu anamwambia baba akasema hivi, mama akasema hivi. Anawagonganisha na anafanya mambo yake. Nakuombeni sana tufanye mambo hayo kwa ajili ya kulea watoto wetu, na vile vile kuienzi shule yetu, lakini vile vile na walimu wote wa shule hii. Lakini naomba katika kipindi hiki tulichokuwa nacho sasa hivi, naomba mambo yafuatayo tuyazingatie sana. Sasa hivi tunakwenda katika hii 9 Disemba ambayo tunaisikia katika mitandao wanataka kufanya mambo ambayo hayafai. Wote naomba sisi tushirikiane katika dua. Tushirikiane kumomba Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala atuondolee haya mambo na aendelee kutunza amani katika nchi yetu kama ilivyokuwa sasa hivi, na iendelee. Tanzania ni kisiwa cha amani, ilikuwa nasifika duniani kote, lakini imetokea dosari hapa 29 Oktoba na mpaka sasa hivi viashiria vinaendelea. Tunaomba sisi tushirikiane katika kuiombea nchi, kuombea viongozi wote wa serikali na wa dini na wote ambao wanasimamia katika kueneza, katika kuhubiri amani. Sisi kama ofisi ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, na hapa nchi naomba nirekebishe. Cheo changu cha kwanza mimi ni mkurugenzi wa dawa na tablighi ofisi ya Mufti. Halafu baada ya hapo ndo mwenyekiti wa maimamu.
Mkurugenzi wa dawa na tablighi ofisi ya Mufti, kwa sababu inafanya kazi ya dawa sehemu zote Tanzania, ofisi zake za kufanyia dawa ni misikiti na wasimamizi wa misikiti ni maimamu. Kwa hiyo ndio maana hii nafasi hii ya umoja wa maimamu Tanzania mimi nimepewa nafasi ya kushika hiyo. Kwa hiyo kupitia vyeo hivi na kuombeni sote, maimamu wangu wote, walimu wa madrasa wote, na nyinyi wazazi wote, kina baba na kina mama, tushirikiane katika dua, lakini vile vile tuendelee kuhubiri amani. Amani ikiwepo, basi mambo mengine yote mepesi. Amani hakuna, naomba tuwaambie hawa ambao wanataka haki bila amani haiwezekani. Mahakamani kule kuna amani, unaleta hoja, unatoa dalili, unatoa nani yako, ndio sasa hakimu akisikia kwa amani atakupa hukumu ile kwa nzuri. Sasa mahakamani wewe uende pale na fimbo na bakora uanze kuchapa watu pale, utapata hiyo haki yako? Haiwezekani. Kwa hiyo amani lazima iwepo, alafu haki inafuata. Kama ipo hiyo haki, Allah Subhanahu wa ta'ala atajalia itapatikana. Lakini vile vile naomba sisi tufanye amali maalum. Naomba wote maimamu na walimu madrasa pamoja na wanafunzi wote na meza kuu yote hii tuliokuwepo hapa na mnamnisikia, naomba tushirikiane. Tarehe 8 ni siku ya Jumatatu, tarehe 9 ni siku ya Jumanne, tarehe 10 ni siku ya Jumatano. Siku zote hizi tatu sisi sote tushirikiane tufunge saumu, tumlilie Allah Subhanahu wa ta'ala, tumombe Allah Subhanahu wa ta'ala. Mimi mwenyewe inshallah na familia yangu nitafunga, na wote ambao watakao pamoja na mimi takinaisha wafunge, na nyinyi wote na kuombeni tufunge saumu sisi. Tukifunga saumu alafu tukimomba Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala atatuonea huruma na itapita hiyo 9 Disemba, na zingine zote Allah Subhanahu wa ta'ala atazizuia na amani itapatikana. Allah Subhanahu wa ta'ala atukubali na atuwezeshe. Mwisho kabisa naomba tena tumshukuru sana Allah Subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile naomba shukrani za kipekee nimpelekee ndugu yangu, rafiki yangu Alhabibi Ansari Abubakar, ambaye ndio mkurugenzi wa shule hii, lakini vile vile mashallah yeye ni mheshimiwa mbunge wa Afrika Mashariki. Kutokana na mambo yake aliyokuwa nayo ya kikazi hatuko naye hapa, lakini tutampelekea shukrani zetu za pekee. Lakini vile vile naomba tuishukuru serikali na uongozi wa serikali wote mpaka rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana, ambaye usiku na mchana anahubiri amani, lakini vile vile anatutuma sisi vijana. So sisi hapa tuko hapa watatu katika uongozi wa baraza, akiwepo Sheikh wa wilaya, akiwepo halmashauri kuu, na mimi katika ofisi yake mkurugenzi, akiwepo Alhaji Nchia na wengine, hata Yasin kazi nyingi huyu, wote katika vijana wake anatutuma sisi katika sehemu kama hizi na sehemu zingine, namna gani sisi tutashirikiana tutaweza kueneza amani, lakini vile vile tutaweza kuwasaidia watu katika yale mahitaji yanayowezekana. Mashallah sehemu nyingi Mheshimiwa Mufti amenituma, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala nimeweza kutekeleza yale ambayo amenituma, na vile vile anaendelea kunituma. Allah Subhanahu wa ta'ala mjaze kheri, ampe umri mrefu, mwenye afya njema, lakini vile vile amdumishe katika kazi nzuri anayofanya. Na wengine wote ambao tuko hapa naomba niwashukuru tena, meza kuu yote niwashukuru, lakini vile vile akina baba na kina mama, walimu wote na wazazi wote na wanafunzi wangu, watoto wangu wazuri. Allah Subhanahu wa ta'ala wajalie muwe wazuri zaidi na muweze kumaliza wale ambao mnaendelea kusoma, na inshallah mchukue nafasi kubwa katika nchi hii. Mwingine awe waziri, mwingine awe mwingine nani, na marais tupate humo inshallah. Allah anaweza. Lakini vile vile na mashekhe kubwa, mamufti wapatikane humo. Maprofesa kama Yasin Kazingi wapatikane humo. Inshallah Allah anaweza ikiwa sisi tutafanya bidii. Allah Subhanahu wa ta'ala tukubali. Jazakumullah khair wa ahsan jazaa fi darain. Shukran. Naam, asante sana mgeni rasmi, mkurugenzi wa dawa na Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.